tuliamua kuform group baada ya kwa makazi ilikuwa hakuna. So tukaamua to form na huwa tunafanya michango ya kuweza kufanya hizi projects zetu. So alhamdulillah project ya kwanza tuliyoifanya ni food bazaar ile na kids fun fair, na alhamdulillah it was a success. Ya pili ilikuwa ni hii ya maji ambayo ndio ilikuwa our next project. Lakini unfortunately tumepata challenge kidogo kwa sababu tanks hatutaki zifanye joto na maji yawe moto, ikabidi tuwekea makuti kwa sababu mabomba pia ingefanya iwe na joto. But tumeambiwa na watu wa museum ya kuwa hairuhusiwi kuweka makuti na yabidi sasa tuyaondoshe. Kwa kweli museum hakuna kitu wanasaidia Old Town ambayo inafaa museum 30% ingekuwa zile pesa za museum zafaa zisaidie watu wa Old Town. Hata makazi watu wa Old Town hawajafaidika kwa hii museum. Sisi tuona museum iko hapa lakini haifaidishi umma wetu wa Old Town ama Old Town Society. Kitu kikubwa wanatunyanyasa tu. Tusifanye hivi, tusifanye vile, lakini at large hakuna kitu chochote museum tuna benefit kutoka kwao. Baada kumaliza tu museum ndo ameweza kufess, wakatuambia kwa kutia hizi makuti kwa Old Town na culture haifai. Kwa hivyo baada tushaingia hasara zote hizi. Kwa fupi, hii ni malalamishi tunayofanya, ni vitu ambavyo vinatuvunja moyo, vimeturudisha nyuma kwa sababu kila mtu ametoa shilingi yake kwa contribute sisi kwa sisi kupata hizo pesa ili ndo tufanye project zetu. Sasa wallahi ni jambo ambalo la kusikitisha, lakini hakuna pa kulia, ni hasara tushaenda. Asalamu alaykum. Na bado sisi hatujapata faida yoyote. Na tuomba kama wanao uwezo watupe tuanze kuendeleza maendeleo hapa mitaani. Na tuapenda pia msaada, tusaidie pia ili tuweze kuwasaidia watoto wetu watoke ndani ya mambo ambayo sio mazuri, mambo ya mkadarati, mambo ya nini. Sasa ndio tuko nao hapa, ndio tumewakusanya wote ili tufanye mambo ya maendeleo. Serikali yenyewe imetoa nafasi ya kusema vijana wafanye self help group, na sioni kama wamevunja sheria yoyote hapo. Hao vijana wanafuata sheria na wanafuata katiba ya serikali vile inavyosema. Kwa hiyo sina mengi, na washukuru sana hao vijana, na mimi niko nyuma yao full time. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema wataawanu ala albirri wattaqwa, musaidiane katika kumcha Mungu na mambo mazuri. Na hakuna mambo mazuri kama kuwaona vijana ambao wameweza kuacha magurupu mabaya na kuweza kuungana na kuangalia ni namna gani wataweza kujikimu kimaisha.